uwezi tuma pesa. Mpaka siku gani utachanga pesa ndio uende nyumbani? Hata kama unatoka tu hapa Machakos. School fee unataka kulipa. Juu mwalimu pia anakatwa huko. Ataki mambo ya mtoto kukaa shule. Wewe rudi ukae na yeye hapa. Mtoto akikuja kwa nyumba anasikia njaa. Uwezi enda kwa duka kukopa. Ule jamaa wa duka pia alienda mahali kwa ulse akachukua vitu. Deni yako kulipa pia ni ngumu. Wewe sio customer yake akutambui. Utaenda wapi? Kila kitu watu wanakata kutoka juu hadi hapa. Watu wakati ni wale watanunua ndege tu ndio ametoa na 16%. Kama ndege ndio anafanya hivyo na wewe hauna hata baiskeli. Wewe tutaenda wapi? Kama hata kinyozi ya 150 tuwezi enda. Tunaenda bado ukienda kwa kinyozi bado una bargain. Kwa kinyozi ndio tuna bargain. Sasa kwa Mpesa bado uta bargain. Utakatu hata kama utaki unataka utakatu. Ndi wengine wanaongeanga mbaya. Sometime chukwanga time yako kuangalia nini comments. Vile watu wanaongea. Sometime unaweza kutusi mtu. Juu unaongea yeye amekaa chini. Anaona kukuwa muhindi. Hata mimi ni kukuwa muhindi. Lakini lazima consider wengine. Juu unafanya kazi na mtu amekuja nani usaidie na kitu kadogo. Sasa utamnyima ni uko na kitu. Lazima mpeju hii pia kesa enda tafute kuna energy. Watu wa UDA, Biblia inasema. Kama mtoto akikuomba samaki, utampea nyoka. Akikuomba mkate, utampea mawe. Watu wa UDA wote hapa Kenya, mpaka inje ya Kenya. Asante sana. Mimi nikianza na mambo ya manyumba 3%. Hii mambo ya 3%. Hii mambo ya 3%. Nikiangalia watu hapa wote, hakuna mtu atapata benefit hapa. Hakuna mtu atapata benefit hata moja. Hata kuna relative yake atapata benefit. Ruto ndiye atapata. Kama unataka kujua Ruto anakula pesa ngapi? Alafu yaki katwa 3% peke yake. Na wewe ni mwalimu, unakula 25, na wewe unakatwa 3%. Wewe ni askari, unakula 30, unakatwa vile Ruto anakatwa, unakatwa vile Gachagua anakatwa, na hiyo pesa ukisa katwa, bado ni ya Ruto. Ukisa jenga manyumba zote, ni ya Ruto. Uone vile Ruto ni parasite hapa. Yani ye pia kuna watu, kwa kiwanja, lakini ball ni yake. So longa ukimuonja tu kidogo hivi, anasema ball imeisha. Hii ndiye kitu Ruto anapiga naye wa Kenya. Na wa Kenya wengine waoni. Sijui hata sijui sababu gani watu wanaenda shule. Hata kama hujaenda hata kidogo, kuna knowledge ulipewa na Mungu. Kwani? Hata kujua tu huu ni mama yako, lazima uende shule. Kujua tu ni baba yangu. Mimi Songa ni baba yangu, lakini huyu rasa si baba yangu. Kwa nini lazima upelekwe kwa darasa? Hizo ni vitu zingine ulipewa tu na Mungu. Unajua tu kisa kwa 18 years and above, ukienda church, uwezi sema Satan, Bwana Satan isifiwe. Lazima useme Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende darasa. Sijui wa Kenya sijui tulilaniwa na nini. Mimi hiyo kitu niliona jana. Mimi nilikuwa napiga tu kelele lakini jana niliona about hii mambo ya kukatwa tax. Juu pale inasemwa Mpesa watakata 16%. Unaona hapo? Ruto anasema uende ufanye mijengo. Sasa nataka tu ufanye tu calculation kidogo. Ruto anasema utafanya mijengo. Mimi najua na mijengo. Kwanza kubeba mawe. Mawe nayo ni kitu ngumu. Umezabiwa mawe, unarudi kwa nyumba, utaspenda na bibi yako. Unalala ni kama yani ujui mahali huko. Bibi anaweza toka kando yako aende afanye huko na jirani na wewe bado unalala. Hiyo ndiye kasi Ruto ameleta. Hiyo ndiye kasi Ruto ameleta. Sasa umelipwa 600. Ukisalipwa 600 uko na mama yako huko nyumbani. Umejua mama yako ajui ataki kujua hata unafanya mijengo. Wiki tunafanya akukupigia simu uko wapi? Uko wapi nani? Hadi niko job. Ajui job unafanya. Unaona? Sasa ukifika jioni atasema
Nasikia malaria, utanisaidia aje? Uliza sema uko job. Umekuja na 600. 600 mtoto uko nayo. Alisema Serelak. Hii watu wako na watoto wanajua hiyo kitu. Itakuwa 5%. Unaona hapo? Mpesa utakatwa 15%. Eh? Bibi anataka kusuka nywele juu si wote wanataka kunyoa. Hapo bado utakatwa. Eh? Kucha, kuna wengine pia kucha zao ni kurefu refu. Bado ni percent. Iko hapo. Unaona hapo? Kuweka dai. Bado Ruto amekushika hapo. Sasa umedizaini ukasema uweze tuma pesa. Mpaka siku gani utachanga pesa ndio uende nyumbani? Hata kama unatoka tu hapa Machakos. School fee unataka kulipa. Juu mwalimu pia anakatwa huko. Ataki mambo ya mtoto kukaa shule. Wewe rudi ukae naye hapa. Mtoto akikuja kwa nyumba anasikia njaa. Uwezi enda kwa duka kukopa. Ule jamaa wa duka pia alienda mahali kwa ulse akachukua vitu. Deni yako kulipa pia ni ngumu. Wewe sio customer yake akutambui. Utaenda wapi? Kila kitu watu wanakata kutoka juu hadi hapa. Watu wakati ni wale watanunua ndege tu ndio ametoa na 16%. Kama ndege ndio anafanya hivyo na wewe huna hata baiskeli. Wewe tutaenda wapi? Kama hata kinyozi ya 150 tuwezi enda. Tunaenda bado ukienda kwa kinyozi bado una bargain. Kwa kinyozi ndio tuna bargain. Sasa kwa Mpesa bado uta bargain. Utakatwa hata kama utaki unataka utakatwa. Ndio wengine wanaongeaga mbaya. Sometimes chukwanga time yako kuangalia nini comments. Vile watu wanaongea. Sometimes unaweza kutusi mtu. Juu unaongea yeye yeah, amekaa chini. Anaona kukuwa muhindi. Hata mimi niko kwa muhindi. Lakini lazima consider wengine. Juu unafanya kazi na mtu amekuja na ni usaidie na kitu kadogo. Sasa utamnyima niko na kitu. Lazima mpeje yeye pia kesha aende atafute kuna energy. Watu wa UDA Biblia inasema kama mtoto akikuomba samaki utampea utampea nyoka. Akikuomba mkate utampea mawe. Watu wa UDA wote hapa Kenya mpaka nje ya Kenya waliomba nyoka ndiye wakapewa nyoka na Mungu. Waje waumwe. Sisi tuliomba samaki na tutapewa very soon. Raila Odinga atakuja na samaki na tutakula tukicelebrate. Watu yule waliomba nyoka, waje waumwe. Waje waumwe na Ruto kabisa, Ruto uma hawa. Ruma na uma na uma. Sisi hatu uume. Hatu uume. So long as Raila Odinga bado anatembea kwa hii dunia. Mimi hatu weke unga 800. Nikinunua na niende nikule nikiona picha Raila Odinga, bado nashiba. So long as bado sijasikia breaking news Raila Odinga amelala. Hata unga moja kwa 1000. Na nikingangana nipate nikuje na kwa nyumba yangu. Na kula na nikipenda hiyo bado na salala bibi yangu. After kukula. Na wewe uliomba nyoka umepewa nyoka. Utaumwa. Itaumwa bibi yako, aume mama yako, aume baba yako, mpaka mpango wa kando yako itaumwa. Wa Kenya lazima tumwambie tu watu ukweli. Hata kama ni kukuja tu hapa, sisi hapa tunataka kila mtu aongee. Ndiye Ruto ajue sisi tuko serious. Ndiye makarao pia wajue sisi tuko serious. Eh? Watu walisema mambo ya freedom. Freedom watu waling'ang'ania kila community. Hata kama ulikolaborate, lakini uling'ang'ana kidogo, umejua ndio collaborate, ukubali nani amenipiga. Lazima wewe pia kupiga ngumi. Arudise uone kama analeta ngumi na spidi sana ni useme bwana unisamee. Hata kama Western na Bungo mume alikolaborate lakini alijaribu. Ukikuja huko Siaya Odera kanga alikuwa hapo alijaribu. Ukikuja Nandi kwa Italia rap Samoi aliresist. Ukikuja Guzi kuna Sakawa aliresist. Ukienda Central Mau Mau Didan Kimathi aliresist. Ukienda makadilo giriama, pia walikuwa huko. Masai walikuwa na lenana, walikulaborate. After kungangana wakona ni ngumu, wacha tukulaborate. Sasa wakitukapata freedom.
Tuki approach 1963 ndio tupate independence. Sasa ilikuwa tu akili. First land council ilikuwa kina nani? Tombuya. Pale hakuna kifua, sasa ilikuwa tu akili. Akinuki Odinga. Jomo Kenyatta alishikwa. Ronald Ngala. Ndio walikuwa na participate hapo. Sasa ndio nasemanga kila siku. Ronald Ngala akirudi tu saa hii, apate unga. Ni 250 anarudi tu. Mimi tunasema ni ya mwisho. Freedom tumebaki naye hapa hapa Kenya, freedom tumebaki naye. Na tena ni ngumu, lazima uende na kitu kwa nyumba. Ni kuspenda bibi yako. Hiyo ndio freedom tumebaki naye peke yake. Eh, akikataa unaweza kulazimisha. Hata kama ataende kwa chief kesho, ulisafanya umefanya. Hiyo ndio freedom imebaki tu hapa Kenya. Hakuna freedom nyingine. Kama unasema uko freedom, uko na freedom. Leo unaona kinokanga hapa. Wanatafutwa. Mimi sijui hata kama wataenda na mimi. Wewe ujui, wewe unasema freedom iko. Kama hii meeting ingekuwa naongea, hii meeting ingekuwa nasema nini? Eh? Hata unasema kuna freedom. Freedom gani uko nayo? Na uwezi hata uwezi beba mabango useme Ruto must go. Uko na freedom gani? Hata unakuja Kenya tuko independent. Hiyo peleke mama yako. Ruto kitu nasema, makarao pia hao wanasumbua watu hapa. Makarao wako njaa. Sisi tunaongea na makarao. Unaweza pata kama karao wanasema tu vizuri. Songa songa, mimi niko duty. Naweza fanya aje na kuna kasi Kenya. Waje tu hata nikikuja, nikushike tu sitakupiga. Na mimi nataka kumwambia karao leo hii, nilisema juzi. Karao, welcome to Jakaranda Ground, bunge la Jakaranda. Kujeni, tunataka makarao wengi wakuje. Wakuja hata kama wakuja 1000 wakuje. Ukikuja hapa, sisi wote tuwezi kosa pesa. Ukikuja hapa kama uko na njaa sema tu, Mr. Speaker, announcement. Nasema announcement, announcement. Karao wako hapa pole pole. Hao watu wa media wataweka chini wote. Juu wataki waonekane kwa media. Tutasema hao makarao au bado ni mabrothers wako, ma sister wako. Kitu fanye. Waje tutuchange 5555 wapate kitu ya kuni na kwa nyumba. Asisike mtu hapa. Njaa ndiye inafanya hao wanashika watu. Hakuna kitu kingine. Mtu akuja aombe.